Well, I don't know, there's one Mmoja sasa katika wanawake mwembamba ndo akaruka pale akatoa kisu akamdunga polisi mwanamume, manake kulikuwa na madam na mwanamume. Polisi akadungwa kisu akakitoa akamregesha tena. Mwenzake huyu mnene mwenye amebwagwa hapa alikuwa amevaa miwani macho nne, akatoa hiyo kilupizi. Mimi kwanza alikuwa nadhani labda ni mambo yao, yani wanajuana. Alipotoa hiyo kilupizi kaona hii serious, ikabidi mimi nitoke mbio nje. Kutoka mbio nje, polisi mwingine akanambia wewe ondoka, chukua gari yako. Ule mama akatoa simu, wote wawili. Mmoja akachukua simu akarusha, mwingine pia akachukua simu akarusha. Nikasema hiyo simu labda ina bomu. Nikawasha gari ndo nikakimbia nikaenda zangu Samalin. Went to Central Police Station to report about a stolen phone. While the officers were questioning them about the particulars of place where they were the phones were stolen, one of them immediately drew a knife, whereas the other one threw a petrol bomb to the report office personnel. And police reaction led to the three being shot. Now the station is secure. That is why the suspects were gunned down.